Yani mama mimi leo hata sielewi. Kama kuna mtu anakutia mawazo si hebu achana naye angalia maisha yako kwanza. Kweli utu uzima dawa umejuaje kama yule mtoto anania ananipa mawazo? Achana naye. Yani kuachana naye ndo kitu ambacho siwezi. Your life is yours. That's the only gift nani God gave to you. Yesu wangu hapo mama umenichanganya kabisa. Hivi umemaanisha nini? Ndio zawadi peke yake Mungu amekupa. Chunga maisha yako. Najua lakini nataka haya mambo niyafanye saizi. Hayo mambo mtakutana nayo mbele pale. Utatafuta unayeweza kuishi naye vizuri uishi naye. Lakini aliniambia ananipenda. Hakuna upendo wa kuharibia na maisha. Tena aliniambia yupo tayari kufa kwa ajili yangu. Mimi nitakufa juu yako akafe umuone.